ni museo bukita koko kwako na mende tende kiko da koko kwako nye nona andu meenwa mitandaoni na kekatis tena nye na ina kolanga sa nitu kula wewake petro kitui na kolana mwema mini nyongu mango kaya nandu miete mundu jimenditi ya baku weta ningu nena nundu kwa nini mutumia atoka wita wa sweet peter na anenga wea ni mwini ya na mwanosu afu lo afuma ambe anda kembini ya nifume nunu nenda kitali dikianga imo sala wambe Dr. Sweet Peter anenge ngilithi ana eka yusi uwele roke ya ndi ustuka nundu ya nakwatie dikianga ya nenge ya na nota wanenga milioni na mwini ya ambe anda mkuni ya kitu kitu wa scandal kwa mwini ya mwaza mwaza mbaba ikinu nye nye ndume ya otumanu waka ukeza wewe ngayi nume ya otumanu uka anenga baita na ina muke nga ndoke sitwe wandu wa Dubai wewe ya kena da kibi ya ki peke da di Dubai mwano suya fulo anda bangili 50 no nga ino na asya nga i na kema kia mbea maindia siti mba wapura mbogata ee nanya wendi wa mbaoka iwa wakuna kiki noga soka bai ichao kiu kutelemea eka ngu tabi maande kama nga ima asya awa nga ima naka bindu andato siya mudu mutumanu sile simu sabu kutea siya mudu mwema kile iti ya ki ninyangwane marimatu marimatu wina zindi itai matu kwa za kwa waka nesa ni kia chani kia kipe bando kwa kipe wa kia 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 fulo wa andi kia ngayi kwa kia tuli mama ina kwa kia maima kwa kia tuli mwetete maima pa ati wa gospel ni noni ite na mbaka me na mani eno gai lo kwa zuzune dani na mamu no stella onde da za kai wazini ndi kana ngona na nyini ne stella sandi kwa zao sakati hii ni harusi yangu wote nipe mama zawadi mwenye ako na pesa alikuwa alikuwa anataka kuniletea imakuete hata nimekuete rosa no kwenda inukasio no kwenda inukasio kitu nulo elta kwenda tendeke no kwete kani nangenja kwa mudhenzio na nani wakibega kana bani mwana mudhenzio mwana utaona maisha ndemaki mundu wako sia